Aikari aya aito rari ya maungu reumarai karana guoya. Dhudha wa murutu omwe kutharekiro na kuragwa ni murothi huwai wa ira. Nimesikia kalera, nikaangalia hivi simba ndo hii na mtoto yuko hapa tu maiti. Hapa tu kwa nyumba karibu. Sambi nitasema nini, siwezi kuongea na hata sijui nitasema nini. Leo tulikuwa naye shuleni, mi kama BOM tulimpa zawadi kwa sababu alifanya vyema. Na saa moja na nusu kifo chake kiliweza kupatikana. Akiwa maiti ametumwa na mamake nje ya nyumba aende achukue pesa kwa jirani. Na ndo simba akamvamia akamkula, na simba akaingia kwa rumu nyingine akatoa jamaa ndani ya neti. Shiarashio the ikiorotererio rohogerwa kuramata nyamu cia githaka kuona riritiritaria mbere mutino ta uyo urahanika itorini riri. Na kila wakati ndovu anatuvamia, simba anatuvamia, fisi anatuvamia, na hakuna siku tunapata msaada kutoka kwa KWS. Waweze kutafuta mbinu ya kuweza kuzuia wanyama wao, kwa sababu sasa hizi visa vya wanyamapori na binadamu kukwaruzana zimeweza kuenea katika sehemu hii. Mara ndovu wanaingia kwa siweji za wananchi na siweji haitengenezwa. Thirikari ni yoritio kuya ikinya na kutigerira ni yari hagarama ya geroeno. Compensation, mtu anauliwa na simba, anauliwa na nyati, unakuta serikali bado haifanyi compensation. Kwa hivyo tunaomba msichana kama yamedoka katika familia maskini, compensation ifanyike kwa sababu ameuliwa na simba rasmi. Maafidha arohogerwa kuramata nyamu are mara ikinyetie matirari na weki otiga kuraga murudhi uyu kuona no uredaga gutharikira andu makiria. Igiko giki kihanikite oriri thirikari ya kaunti ya Taita Taveta igitongorio ni Governor Granton Saboja yabikite mutaratara wa kugania irore magitanya kuhinyereria thirikari kugayanaga na kaunti ino kigina kiria kiunganagio kuma ruriini rwa nyamu rwa Savo. Hadwini Hakameme TV jitagugena wawadiroa.